Hakule tutu, hakule murunda. Mtoto ingia. Zunguruka kia kumukongo. Ingia. Nyorosha mikono. Hakule. Sema. Tota. Mimi naona ule musicien mkatie angu dead a naona tisi vagabond ba petit manje musique ba msa banaoza moto a ndio nasema unitoshe na mie 5 avion hein 5 avion mimi kutoshe ma avion 5 msa sasa unione Mungu ube mwenye brizel kwa huko nifuata hapa ni mtoshe de carrosse mimi kutu kama uweze mwishe majimu Wa mwenye mongoli, we, ni kutoshe maavion, utafanya wani? Mwenye bankamu wamekalaka ni maavion, wani kuyaka pa bifakio, pa bifakio. Mi ni kunitembea pa bifakio, we ni kupe avion, weye. Unawatana? Bo bantu ni barafiki yako ba mukartie, bane kuya baartiste, bane fanya mwimbo ya abo ya muzuji, inafanya sikse, inyevoliwe, inyewisha kwa kartie yenu na yoba ni yuwa. Bubaye buku watu. Donc wao unipende paka hivi huku Mongoli bantu bote ni baba kwa Mongoli chawe. Na ngomba na nayo. Ona usinyiche. Amiwa kalondo. Unafanya? Mtambua tu londo amiwa. Unafanya uza kiba sawa. Mimi no yako hapa. Takugauza tapi. Peluze synthetic. Tunyokwa kama kiba. Na mimi na mjimu. Mimi naona hapa. Ni santa mpusa.